Hapana, usiniue, hapana, usiniue. Usistuke. Na wala usiogope. Sikia mwanangu. Usiniogope. Na wala usiwe na wasiwasi. Kila ulichofanyiwa nimekiona kwa macho yangu mawili. Nimeumia ndani ya moyo. Mimi kama mzazi, leo imeniuma sana. Imeniuma. Mpaka dakika sasa. Mimi nakuonea huruma mwanangu. Isitoshe wewe ni mtoto wa kike. Saa hizi usiku umeshaingia. Na sikuzania kama yule mama Zamda atakuwa na roho ngumu kiasi hicho cha kukufanyia wewe na wewe kama mwanae. Na leo ndio nimegundua kumbe zilikuwa ni njama tu za Bi Zamda kukuchafua wewe tu hapa kijijini. Isitoshe watu mpaka ukipita kijijini wanakukimbia. Yaani mpaka nimeingia ujasiri. Kataa wewe kuolewa na mwanangu. Nilijua wewe ni binti ambaye ni mchawi na umelaaniwa katika hiki kijiji. Pole mwanangu, usilie. Usilie. Nyamaza. Yaani kuanzia leo na kukaribisha ndani ya nyumba yangu. Ikiwa wewe ni mka mwanangu na pia ni mwanangu. Kwa sababu mimi mwanangu ni yule yule mmoja Yasifai. Hivi mimi sina shukuru Mungu nimempata mwanangu wa pili. Kuwa na amani. Futa machozi. Sikia, acha kulia. Kuanzia leo mwanangu, utaishi kwa amani. Sijui umenielewa. Na hili swala itabidi niwaambie wanakijiji. Huna hatia. Sijui umenielewa mwanangu. Sawa mama. Asante kama umenielewa mwanangu. Asante. Nyamaza mwanangu. Na pia nakuomba nisamehe jinsi nilivyokufokea ile siku. Nilivyokukuta na Yasifai. Umenielewa mwanangu? Sikusamehe mama. Lete mwanangu hizi nguo. Yaani anakutupia nguo nje utafikiri wewe sio binadamu. Lete naye. Kuwa na amani. Maskini Yasifai. Naona maisha yangu katika kijiji hiki bila Mwanaidi ni sawa naionja jehanamu ili haikuwa nipo duniani. Nimekuwa mkiwa sasa, mithili ya mtoto aliyepoteza wazazi wake wote wawili jangwani na sijue msaada ataupata wapi, na ana kiu sana na maji. Mwanaidi, unanipeleka mbali sasa. Najua ulinipenda sana Mwanaidi, na mimi bado nakupenda sana Mwanaidi. Nisamehe sana kwa maamuzi ninayochukua sasa, ila tu tambua tu kwamba kuondoka kwangu sio mwisho wa mapenzi yetu. Naamini hivi kwa sababu sisi ni binadamu na sio milima. Hivyo basi
ipo siku tutaonana Mwanaidi. Nakupenda sana Mwanaidi. Nakupenda. Nayafanya haya sio kama napenda, ila kwa sasa naamini wewe ni mtu sahihi, ila sio wakati sahihi wa mimi kuwa na wewe. Naona sasa wakati umefika mimi niondoke katika kijiji hiki Mwanaidi, niende mbali sana. Haijalishi patakuwa mbali kiasi gani. Kwa heri Mwanaidi. Yes, Fire. No. Nimesharidhia kumuoa Mwanaidi. Kuna wakati natakiwa sisi wazazi nasi tuwe wasikivu kwa watoto wetu. Mwanaidi, nimekubariki mwanangu. Karibu katika familia yangu, karibu katika nyumba yangu. Wewe sasa ndio mama wa nyumba hii. Sijui umenielewa vizuri. Karibu mwanangu. Jisikie huru sana. Huwezi kusamehewa. Umesababisha wanakijiji wanakosa amani kwa ajili yako. Unamsingizia Mwanaidi ni mchawi. Hapa huwezi kusamehewa. Kafanya
kafanyaje huyo? Yule binti ambaye alisababisha majanga yote aliyomkuta Mwanaidi. Na maana alimjishia Mwanaidi kwamba yeye ni mchawi. Huyo mbea huyo. Na yani ikatokea anaogopeka kijiji kisima ndio huyo. Ndio kweli. Hebu kwanza muacheni kwanza ili aongee tumsikilize kwanza. Haya. Hayo mambo ya kuwa Mwanaidi mchawi umeyapata wapi? Naomba mnisamehe. Bibi Zamda alinitumia sambaze maneno ya umbea hata nilipa kwa sababu ya shida zangu ndio maana nilikubali. Naomba mnisamehe. Hivyo naona mama viatu sina nywele timtim. Kwa hiyo sasa amekupa hiyo hela mwanangu. Mpaka leo. Bibi Zamda ni nyoka kiasi hiki. Jamani, nisameheni tu. Umetumia kujaza maneno. Midana tuimalize mnisirudie tena. Nilifanya hivyo kwa sababu ya shida zangu mimi na naomba nisamehe. Kisha kusamehe sijali ndugu wangu sawa. Nyamaza. Ndugu zangu, naona kama limeisha. Hadi kashatubu. Amejua kama anafanya makosa. Haina budi kumsamehe wote na hatuna budi kufanyaje kuondoka. Basi ila wewe dada usije kurudia sasa. Wewe angalie bwana. Hilo onyo tu hilo bado hapo.